Hili baba levo. Nambi. Kapatea chaone. Usione hapa, usione hapa tumekaa, tumesimama bure. Hapa tunasubiria treni kwenda kwenye mabegi yetu. Mabegi mnafuata na treni, so bongo. Na kutembea jasho jingi. Tumelipa nauli kutembeza kwa miguu. Tunasubiria treni. Okay, madam, treni zinaleka. Chumba hiyo naingia. Ndio. Eh? Na mwingi yako yuko huko ndani. Treni hiyo. Mwingi yako yumo. Mwingi yako yuko. Treni hiyo. Eh? Baba. Afuku aina. Tulitaonesha kila kitu. Magari, amnaga magari ya mwendo kasi huku ni train. Ni mambo ya train ku make rain. Niko Dubai wapo mbapo. Habibi, come Dubai. Mwambwa mwambwa.